like, oh, the cops are there. Oh my god, like, that's completely fucked up. And there's a truck behind it. Accident moja mbaya sana hapa maebahio. Mbaya! Gari ya norali imefanya vituko hapa, imefagia watu. Ni Mungu tusaidia. Size as we are talking right now. Hata haiangaliliki. Nissan moja imefagiliwa kabisa, watu wamechanganywa Nissan nzima.